Ikiwa ni wewe umeitwa kiongozi, kaa kwa uongozi. Maana hapo ndipo mshahara wako uko. Ikiwa umeitwa kwa madhabahu, kaa kwa madhabahu. Maana mshahara wako uko hapo. Ikiwa umeitwa kama muibaji, kaa kwa uibaji. Washana na kazi hii kine haujaitwa. Maana ukishukua uibaji, utasubua tu. Praise the name of the Lord. Na ndio maana unaona hata kwa uibaji. Kuna watu ambao wakishika mike hawawezi wakaashiria. Kwa sababu hiyo sio kazi yao. Ukiitwa muibaji lazima uwe unajua hata huyu ni muibaji mwenzangu. Praise the name of the Lord. Na unafaa uwe aibe praise na wewe uibe worship. Ikiwa umeitwa line yako ni ya worship, kako worship. Washana na praise. Praise the name of the Lord. Maana ukifanya kazi ya worship, hautapata mshahara. Mungu akiwa juu anachua, oh, this is my worshipper. Sio wa kusifu. Praise the name of the Lord. Ikiwa ni kusifu, simama kwa kusifu na uendelee na kusifu. Kusifu ikiisha, peana mic kwa worshipper. Naye aendelee na kazi yake. Maana ni mara huduma zinakuwa gumu. Kanisa inakuwa dhaifu kwa maana tumekataa kusimama pahali petu. Kama kila mtu angesimama pahali pake na afanye kazi yake vile anastahili kufanya na uwashane na kazi ya mwenyewe, washa wivu, endelea na kazi yako. Praise the name of the Lord. Sasa vita kanisani itakuwa wapi? Kanisa inakuwa dhaifu kwa sababu mimi ni macho lakini nataka kusikia. Ni nani ataonea kanisa? Kazi yangu nitalipwa lini? Praise the name of the Lord. Ikiwa wewe ni macho kuona, washana na masikio. Kazi ya masikio sio yako. Na ndio unaona kuna mfurutano, maana mimi nataka kusikia. Na niko na ninataka nisikie kama mtu fulani. Hata kama ikiwa neema yako ni ya kusikia, washa nisikie vile Mungu anataka nisikie na ile style Mungu anataka nimusikie nayo. Washana na style yangu. Praise the name of the Lord.